unajua bwana, habari ya mjini ni maslaikini, habari ya mjini ni madanga. Wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na yani na mauzauza. Yani domo tutasema cha ijaba. Domo kubwa. Kaa kwenye furniture za kawaida, jenga kwanza mshenzi mkubwa. Wanaume wangu ni watu wazito sana. Wanakuja na kuondoka. Mtu waamini 3000 anaweza kumsaidia. Wewe unadanga. Sema mimi nadanga. Sasa hivi mjini biashara ni kudanga, sio tena kuuza nguo. Eh, na respect inaanza kwako. Jiheshimu wewe ili wengine wakuheshimu. Na ni moja kati ni bingwa kutembea na wanaume. Sio shida zangu, ndio maana nikakwambiaje? Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Kudanga kila mtu anadanga, hapo mchezo danga, kila mtu anadalanga, kila mtu anadanga. Wao mwenyewe anadanga. Utofauti.